Hey guys, welcome back to Full Circle with Joyce. I'm here with Lil Sadiq. Really? Seriously? Sorry. Jueni mrefu kuniliko leo. For the first time. Allow me to live in my moment. Just okay. Let me have the moment. Nimenyenyekea. Anyway, we're also here with Timeless Noel and mm-hmm. Sovereign. And they're here, you know, launching their new song as well called Shindwe. Yeah, but before we get into that, please, Yani, Jonte. Huyu. Mlimpata wapi? Sema tu kweli. Sema tu kweli. Kwa kwanza, tulikuwa na song fulani, ilikuwa inaitwa Nyonga. So, nikatumia Timeless link on Instagram. Mm-hmm. Yeah, kitu yenye wasanii wengi wanaogopa kufanya. But kumtumia Timeless, hiyo song ikambamba, okay. Then aka post kwa top 10 yake. Then time tukao na kuja kurecord Christ the Best, we met with Timeless okay. Noel. Okay. Then tukakaa kikombe chai kidogo. Okay. Umebamba na kiasi hapo. Tuseme tu ukweli. Ukweli ni gani? Kuna manager wao ni mswa nguvu sana. Yeah. Like, let me tell you. Anakuja hapo. Inaitwa... kuna hiyo time liko nafanya top 10 kwa social media. Najua kwa sana wanatoa muziki. Hiyo time muziki zilikuwa nyingi. So I like the song because it caught my attention. Okay. The word Nyonga, gospel Nyonga. Yes. So nikakuwa like, Nyonga. So nikona ngoma, ikona content. Man, si ati tu ni beat. Yeah. Most of the time na gospel right now, watu wanasema tu, ngoma ni beat. Yeah. But the way that's coming is a dick, man. Hey. It's not for your dance. Kamisa. So ikapata attention yangu. Yeah. So after that, I saw another, watu wanitama mzungu. Okay. Mzungu anafanya dance challenge ya KDF nikakuwa like ai. Mzungu anafanya dance ya KDF. So apparently niko na DM akasema, "Hey Noel, can we wait?" Nikasema, "Hey, wacha tukam tuongee juu mzee yani ako natural." Okay. So akapata an idea he is managing a group called Sovereign, like an idea collab. Nikasema, "Man, atufai kuongea." Tupige. Kwa sababu Sadiq na Jonah nyangana vibaji. Alinyima collab mse. Exclusive. Najua Mungu akuniongeleshe. Nini upcoming lakini one day. Najua. Ndafika. Collab lazima uende Katoloni. Ehe, roho akunene. Roho aongee. Nyinyi mtasachana baadaye. Alafu ndo tukapatana. Kapata hapo story ni hapo sasa ni mimi. Anyway, so tell us about this song Shindwe. Very briefly, because we want you guys to perform it. So, Shindwe imetoka kwa James 4:7. Mm-hmm. Kwa sababu most of the time, like, watu wanadhani tu, the things that are happening to us ni vitu normal. Like, unaweza dhani umesota, unaweza dhani kuna poverty, unaweza dhani kuna anything zina happen, but vita imeanza kiroho. Mm-hmm. Unajua? Yeah. Na lazima tuko tumejipanga. Kwa sababu, let me tell you the truth, mtu akiingia kwa vita, wasemangi ati hii vita ni... ati una wrestle against blood. Mm. Say wrestling na manisha, utapigwa hata wewe. Mm. So kwa hii ngoma tumepigwa maviboko. Yeah, so naomba tu tuombe because it's all about like spiritual warfare. Mm-hmm. Okay. Tumeongea about everything. Wow. About everything. I can't wait to get into it. About everything and then it's a feel called the street gospel vibe what on Tagengeton. Uh-huh. And yeah, it's a dance song. Kama kawaida. All right. Kama kawaida. Yes. Of course. And, you have to do the challenge. See me. Yes, please. Unataka nijaibishe? Please. Okay. And as a dance. You need someone. Na chabichiki. Na Lil Sadiq. Izo chabichiki zako ni too cute. Bunyubunyubunyu. Nekwana kwa ngoma nisa mabujubuju. Sawa, ntajaribu. But with that said then, guys, ladies and gentlemen, we welcome to you to the circle here. Sovereign and Timeless Noel. The song is Shindwe. Let's hear it. Okay, before that, let me teach you the dance move first of all. Okay. You just have to do this. 1, 2, 3, go. Shindwe, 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 Pepo, Shindwe. Okay. Pepo zime Shindwa. Aya la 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 la. One more time. Shindwe, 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 Pepo, Shindwe. Kwa jina la Yesu. Wololo watu wangu muyangale kwa YouTube. Okay.